maneno ya facilities, I can reassure every single person and every other person in Bungoma County kuwa in the next budget ya 2018-2019 financial year, tuko tunaenda kuweka pesa kukarimia ujenzi wa hii stadium ya Kandui. I'm very sure ikija mwaka ya 2020, this place will probably be the best stadium in this region of Western. Kwa sisi tumeanza kupiga kazi kama serikali ya county, na mmeona kama mimi ni governor kwanza ku attend tournament kama hii, inaonyesha serikali ya Wycliffe Wafula Wangamati itakuwa kwa mstari ya mbele to nurture talent in this county of ours. Nataka kuwapongeza na kusema tusimame pamoja kama wakaazi wa Bungoma, kama wakaazi wa Kandui, kama wakaazi wa township, tufanye kazi pamoja tuendeleze Bungoma County. Kitu yenye nimekataa hii Bungoma ni maneno ya ufisadi. Hiyo mimi nimekataa. Hiyo maneno ya ufisadi, when I was campaigning in Bungoma County, I said, as I become the second governor of this county, zero tolerance to corruption. Na hiyo tutaendelea kufanya hivyo hivyo paka 2020. Asanteni sana na Mungu awabariki.